Mbunge wa Kilio, mbunge cha Kitui cha Kati, Dr. Makali Mulu ni wakadhi ya uendekezi wa Kilovia wa mwaka huu iweta budget ya mwaka huu wa udhukumi wa ngilile miongo ili na inya ngilile miongo ili na itano ithi wa ne jonzi ovyo kwa mwenendi. Makali hane na kindi ni wa umbano na ndikimama obo. Finance hibi luko nenene umdhe mbosi onde yendeka naya ikapita undu ili suo ite mbinduwe kendo yailu ni kuongela katika masabu mitu mambesa bilioni maana tatu na ile kwa u emini hata emini oyuka ya tatu kwa hata bilioni maana tatu na ile kuma bando tuto taxi ya Kenya kwa ima na finance bill kwa uno rase mwaka u tuwezo na finance bill tuka kwa hata bando na kwa hata bilioni maana tatu na ile nundu finance bill siyo nde yeto bilioni maana tatu na ile kui tukatuika na finance bill ya mwaka ya 2024 imi tutumia finance bill na bila ya 2023 kui mimi basi na finance bill ya 2023 ni nganu kui kama ndo kwa mendete ukaza tukwata bilioni marero na ile yukuyo ni pe bantu na kukwata bilioni marero na ile tuto zokwania masabu mapa jeno maili ndio tukwasi ati sindimu ta uvo wa mbeso ndo situmeka oyikwe kunumbeza sio tumeka no gerea wazia ndo sio tumeka ni no twasie sio ka tumeke no gera bae mundu nakwa tayiro no ni pembeza siku wasisi ka sobi wisi wa rais wa vice president pembeza siku wasika sobi mobisi ma prime minister no ni pembeza siku wa 10 billion siku wasisi ka banda miti tuka banda miti kubanda miti ni kuseo lakini ukulio ni tukaze mwaka huu tukabande miti kana ngatu sobe andu maitu tatwekela mwaka huu mwaka wewe atwasie kinu kenene ile yuko lile nene kupe sino na tozo kwa katika budget tukazia kichumwe kichumwe na finance bill no iko na kai 10 sema na mvi mbe sile siku mazia vukwa sinimu ta kuongela mkate kuongela udho koti wangali kuongela unwe koti msiku na na mosia ma, mazuku koti wa financial transactions tuanze wewe sisi tunaanga bilioni miongo tatu tuma bilioni miongo tatu tumie baba angi tuike bau na makoti asema yuma katika finance bill nika nanga wewe mwenda na kata ndana umbea kuupe masaba ndo kwa kwa rais uko na budget ni kala tayari kati wasi budget ni kala kinge wewe ape mount mana magwe wa county si magwe wa ne parastatals no wewe na lot of duplication ya efforts kula kuita kindu kwa kwa ne andro ingi na kila mtu ana budget ya kindu kio na wasiye kinu kwa tu wasiye ati kinu kwa kwa ni mwono mwona budget yemwe budget yinu ngili ya tukana kita no situ wenda na sika safe sika kwa lela ola koti tu kwa siya tu kwa sani kwa uu nenda kutanga siya Kenya nime ondu mehe tume sisi ya finance bill kwa la koti ukuma nime kievi tu ima sisi ondu mbeza siyo tumeka na kiku kikatezi ya mwono ilo kwa tunia mbani tu kwa siya no siyo na pala mbeza siya selekazi ya tumeka adu makuwa leta anasi unku value for money wewe kila tuko na chia kwa mbesi hizo kila mmoja ngone yake ni mwana yake na mbesi hizo atumeka undula wailite na ngewa ya ulu sani ndi no ti siri ndo mesene za ndo wa zeri report sia unta general kila mwaka sia sia tutakuwa sia about a third of our budget kwa maundu ma ulu sani a third of Kenyan budget is about 1.23 trillion mbesi hizo ni nganu kwa kwa maundu maingi watatoka kwa bandulu